Tajiri ajui kuchagua nguo. Tajiri huwa hana time ya kukula, hana appetite. Tajiri hawezi kukaa anaangalia soap opera, hana hiyo time. Tajiri huwa hana usingizi, huwa ako busy. Tajiri hajisikii ndani ya gari lake. Hiyo gari ni means ya kumfikisha kule kuendeleza kazi yake. Ukiona mtu akili zake ziko kwa gari lake, kwa nyumba yake, nguo yake, huyo mtu ni maskini sana. Hizi vitu amezipata na ukora, labda amepewa na mzungu ama amelagai mtu. Lakini mtu aliyezipata kwa jasho lake, huyo mtu hutunza kisima kuliko mitungi. Ile kitu husumbua tajiri ni nani atamwachia utajiri wake. Hiyo tu. Hiyo ndio maana Solomoni akasema ni ubatili. Hata yule aliyekusanya mali, hata kiongozi anayeongoza akijenga nchi, hajui kama yule anayekuja ataiporomosha ama ataijenga. Solomoni akasema hivyo. Sasa ukitaka kujua uko na roho gani, kwa yale niliyofundisha utaelewa. Hata usiniulize pasta nifanyie skani. Si unaweza kujiskani? Si nimekufundisha kutumia mitambo? Ukiona mtu anaketi anakula mpaka anashiba, akuna time ya kukula, that person is a poor person. Nitawaelezea, nikueleze mami. Tajiri, okay. Hata ukiona pastor ambao hawa ni washirika wake na hataki hata mmoja aende kwa kanisa lingine, huyo pastor ni maskini na ni mkora. Wewe ni ng'ombe wake anakukamua, hiyo ndio maana hataki uende bali pengine. Lakini pastor wa kweli hana shida na kule unakoenda, shida yake ni kufanikiwa kwako, ufanikiwe. Tajiri ana time ya kukula. Wewe nenda kwa hoteli zile kubwa, wanapewa chai kikombe kinatoshana hivi. Maamuri siku moja nini? Kabla sijajua maisha ni nini, nilienda JKIA nikafanya crusade. Sasa nimekata ndege narudi, nikasema wacha nikunywe chai hapo airport. Si bado mnasubiri ndege? Around 45 minutes. Kila mmoja kwa simu na laptop. Mimi sina simu. Nikauliza chai ni pesa ngapi? Hata sikuuliza. Nikaambia nipe chai, nipe na samosa. Aliniletea chai, akaniuliza white coffee or black. Nikafikiria white haina majani. Nikamwambia lete black. Kumbe hiyo ndio haina maziwa. Nikamwambia bana, wewe unaelewa, nataka chai ya maziwa, wewe leta coffee. Nikajiuliza coffee na chai gani nzuri? Ni coffee ndio sijakunywa muda mrefu. So mwenzake ananiangalia hapo kwa counter, ananiangalia hivi, anajiuliza na huyu anakaaje? Nani amempa tikiti ya ndege? Amekuja mahali ajui. Leta sambusa. Akaleta vitu vinakaa hivi. Nikakumbuka zile sambusa zetu za Kongowea zinakaa kama mkono, lakini sasa nimeletewa vitu vinatoshana hivi. Alipoleta bill 700, kachai kakombe hivi na sambusa tatu. Nikasema ni sawa, niko na 2000, nitazikula hapa zote, haina neno. Sasa akaniletea sukari. Hapo ndio kulikuwa na shida. Chai sukari haileti kwa ile kadishi, iko kwa sachet hizi. Nikafikiria kwa sababu naonanga majani huwa inakuanga na sachet na kakamba kingine, hii pia inatumbukizwanga hivi. Nikazichukua nikaanza kutumbukiza mbili, alileta ine, nikakoroga. Nikikunywa hakuna kitu. Nikasema sijakoroga vizuri. Nilifundishwa kuhusu diffusion. Hii kitu haija diffuse vizuri. Nikakoroga hakuna. Nikasema hii sukari ndio iko na shida.
hii ni ile ya kizungu, haishiki vizuri, wacha nichukue zote nne. Mwingine ananiangalia kule kwa kona na artigisha kinywa. Kwa ufupi nilikunywa hii chai bila sukari, na hizi madonge ya sukari zikiwa hapo ndani, na siwezi nikazipasua sababu ukizipasua zitaingia hapo na makaratasi. Ile sambusa nilizikula siku shiba, nikaingia kwa kona nyingine huko nikakaa, nikasema hii ni aibu, heri ningeuliza mtu. Lakini nikasema nikifika kwa nyumba yangu nitamwambia mke wangu alete chai na thermos. Sababu nimepoteza shilingi 700 na sijashiba. Umaskini. Ukiona chakula unakuwa na njaa mpaka unahema. Matajiri hawana time ya kuenda dukani. Mara nyingi huwa wanauziwa vitu kazini. Hawajuangi kuchagua hata nguo. Amen. Roho iliyoko ndani yako inaweza ikakubariki ama ikakutesa. Mimi nimemaliza mahubiri yangu. God bless you.